Kwa majina ni Oriati Bim, mtetezi ya Masle Queen, Kenya and abroad, and Senator Wasia County. Kwanza ningependa kukosoa kijana mwenye ametoka hapa wa UDA, kusema eti we are being misused to go to protest. Nobody's, hakuna mtu anabebanga mtu etienda kwa barabara. This time round ni sisi tulitoka na tukamua kuenda kuandamana kwa kietu. So nobody is misusing anyone. And me as Oriati Bim, look my eyes very well. You cannot misuse me. Point number one. IG Koome, urudi kwa ofisi mara moja. IG Koome, rudi kwa ofisi mara moja. Hakuna venye unaweza toka kwa ofisi na watu wamekufa. Go back immediately. This person, this megalomaniac, this cat clip must go back to that office with immediate effect. Hakuna venye watu wanaweza uliwa, after watu kuuliwa, wewe unatoroka. Unatoroka unaendea nani? Sisi sio bibi yako, my friend. Na sahi wewe ni raia. Sahi hakuna mtu unaweza tisha. Ni kugodha, kugodha. Kugodha, kugodha. Na tunakukujia. We are coming for you. You must tell us. You must be mentioned. We must put you in a summon. Why are there... Why? Kizungu inanipotelea. Niko na stress. Niko na stress. Yeah? Kwa sababu watu wameuliwa. Unaona huko mkuru kwa jenga, huko pipeline. Watu wamekufa. Then wanachukua watu, wanaweka kwa gunia. Ya wai. Kwani hao watu ni pork? Hao watu ni nguruwe? Hao watu ni binadamu? So, we are condemning this thing. We are condemning this thing, and this thing should not happen to a common youth. Sisi ni mayouth. Sisi sio majambazi. Sisi ni wa Kenya, wazalendo, wenye wanatetea haki na right ya wananchi. Munaua watu kwa nini? Wewe Kindiki. Kindiki. Unasikia hiyo sauti yako ndogo hiyo itakuwa kubwa. Lazima mutuambie. Lazima mutuambie. Au watu wamekufa aje. Eti Kindiki alikuwa anatuambia. Eti you, I will deal with you. Come deal with us. We will tell you, we can also deal with you. Darelessly. Commonlessly. Magolessly. Phonelessly. Hakuna veni watu wanakufa na nini munakuwa resigned. Au. So Mr. William Samoei Ruto. I want to tell you this. If you want peace in this nation, first, IG Koome must be taken to Anini, not arrest, ICC, direct. Apelekwe huko ndani. Na kuwe samo na seme hizo vitu zote. Adenduale. Adenduale pia afuate. Kindiki afuate. In short, wacha niseme, in short, kama unajua wewe ni CS, mwenye ametoka kazi, wote munakuwa arrested, detained, na lazima muexplain very well why those people has died. Lazima. Bwana watu wamekufa uchungu sana bwana. Unaona mtu, binadamu, mwenye Mungu alichukua time yake, akaumba. Then wewe binadamu mwenye uko na focal mind, unakuja tu unaua huyo mtu unachinja kama ng'ombe. Nataka kuambia watu wanachinja watu. Yeah? Kwanza wacha, unajua mimi nimekasirika, wacha nitoe kofia muone vizuri. Nataka kuambia watu wanachinja watu. Ya kwamba tushawajua. Munakuwa hired from outside from Uganda, you are coming inside in Kenya. So we want to deal with you directly. You want to know that very well we are Gen Z's. Na sisi Gen Z's hakuna watu wanatutisha. Now we are unbogable. Hakuna venye, kwani we ni nani unachinja mtu? Who are you? Hii Kenya ni ya watu wote. Na hii Kenya, tuko na uhuru. Na hiyo uhuru ililetwa na mababu zetu. Ililetwa na pamoja na Raila Odinga. So hiyo uhuru baka tuenjoy. Hakuna venye unaweza uwa. Unauwa mtu mdogo. Mtu mwenye ako na future. Then inaenda hivo. IG Koome must be summoned. Na IG Koome must be tamed. IG Koome must be transferred to IET. Kama sio IET, ICC. Direct.
Na lazima pia atoe pesa kwa mafamilia yenye wameufiwa. Hiyo majukumu yote tunapea ijikome. Mimi nachukia huyu ijikome sana. Kwanza yeye ndio karibu uwe Raila pale. Pale nini? Pale ile bridge. Ijikome kwa rijimu yake nienda Kindiki sauti ndogo. Ndio karibu uwe Raila Odinga. Karibu kidogo tu. Na mimi nasema kwani hao watu wanakufanga? Nasikia mtu akikufa anaweza fufuka. Si mufufuku munyonge hao watu. Mimi naweza ongea hata na Mungu kidogo tu. Mungu anipe hata 12 days. Nikuje tu nirudi Kenya kama spirit. Watu hawezi baki. Kama uko UDA, my friend. Na nyonga wote. Bwana watu wamekufa bwana. Then after watu kukufa, unaona President is not saying anything. President amenyamaza tu. Kuna inji zingine. Watu wanauliwa tu hivi. 3 days, kila mtu anakuwa, yani kila kitu inasimama. No business is running, no cars is running, no aeroplane is running, is flying. Kila kitu inasimamishwa. So, tunambia inji kome. Wewe ndio ulikuwa kwa hiyo sector. Na wewe ndio umeresign na watu wakakufa. Tunataka utuambie watu wamekufa aje. Au watu wamekufa aje. Na lazima tuambie. Nataka kuambia the area MP. The area MP. Honorable Doctor. Babu, Polo Wino. Arrest these people. Make sure you make sure au watu wamekuwa detained na make sure au watu wameshikwa. Imagine. Sasa mimi kama oria nimenyongwa, nimechindwa kidogo kidogo kama pork. Na vile sina mwili hivi. Then, niekwe kwa gunia. Then, kwa hiyo kwa gunia, naekwa kwa dambi, naekwa huko chini, huko, sijui huko ilikuwa nini. Kwa shimo ya kware. Kwa nini? Kwa nini? Sumusike mutu. Nataka kukuambia wewe binadamu. Akunanga kitu mbaya, unajua, akunanga kitu mbaya kama kuua mtu. Akunanga kitu mbaya kama kupoteza maisha ya binadamu kama sio Mungu ndiye amechukua. Kunanga kitu mbaya kama hiyo. Hata kama mimi ni oria sahi uniue na dhambi zangu zilikuwa zinatoshana na inchi yetu ya Kenya. Hizo dhambi zangu wewe ndio utachukua. Na hata mimi sahi ukiniua sina haja na maisha hata nimechoka. So wanafaa kuue. Mondi, atina, sio mondi, nasema hivi, ya kwanza, maisha iko ngumu. Ya pili, uchumi iko juu, atuwezi owa sisi kama mavijana. William Samoei Ruto amekalia makazi zote. So tukiuliwa, hakuna haja, hata mtakuwa mmetufanyia favor kubwa sana. So I'm telling these IG Koome. Ya kwamba lazima ujibike kwa kifo ya watu wa Mkuru kujenga. Mkuru kwa jenga. Bale pipeline. Wa mama wanalia. Wandugu wanalia. Wamepoteza watu wao. Ni uchungu, ni kitu ya aibu. Ni kitu inauma. Hata watu wa nje wanasema kwani Kenya ni nchi gani imelaniwa? Kenya kila saa watu wamekufa. Political crisis. Ni dhambi au wanasiasa wako na dhambi sana. Na nataka kumalizia nikisema hivi. Kama wewe ni CS, umetolewa kwa kazi, usipanue hiyo mdomo. Nyamaza. Eti mara unatuma eti hey, I was happy you trusted me. Tutaki kusikia hizo. Wewe ukishafutwa kazi, enda pole pole. Na sio kuenda pole pole. Auditing, data collection must be done. Mumeiba pesa mingi sana ya serikali. Kwanza murukomend, wewe baka tukuchunguze vizuri sana. Umeiba pesa ya serikali. Ati mtu ananiambia saa ya murukomend ni 900,000. Hiyo 900,000. Wani ya napata pesa ngapi? Msara yake ni pesa ngapi? Aisha Juma liiba pesa. Akauwa. Aisha Juma. Bado jana analeta matako yake. Anasema eti yeye analia unali mimi sio bwana yako. Hapa kuna bwana yako. Ukishafutwa kazi yaenda. Hapa tuko na kazi mingi hapa Jakaranda. Aisa Juma kuja ukue secretary na kuna malipo. Nani?
Uyu madam gina anaitwa aje? Uyu na kumecha. Madaktari bado wako na wewe. Umeresign na madaktari wako na wewe. Kuja hapa Jakaranda tukupe kazi ya upishi. Na kuna malipo. So nimekasirika sana mimi kama Uriati Bim. Senator wa Siaya County 2027 Oburu anaenda nyumbani. Wazee wanaenda nyumbani. Asanteni sana. Ah, mimi. Mimi ndo na. Mimi ni sana. Ndio sana kufuata.